sisi tuna support katiba ya Kenya ibadilishwe. Na wengi tumeona sasa kuna mtu amekataa, hata wale walikuwa wamekataa wameshakubali. Na grupi ambao tuko hapa tunasema hata kiti ya prime minister tunataka iweko. Wewe ambao unasema kiti ya prime minister haitakuwako, wewe goja wananchi wa Kenya wafanye nini? Waamue. Wacha kwanza kutangatanga kusema hii kiti hatutaki. Wacha iwekwe kwa maswali, iwekwe wananchi wa Kenya. Kini mambo ya kusema katiba huu tutakubali, lakini hii wewe mwenyewe ndio unataka hiyo.